Wizara ya Fedha imependekeza mgao wa shilingi bilioni 405.1 kama mgao sawa wa kaunti katika mwaka wa kifedha wa 2025-2026. Hii ni sehemu ya makadirio ya jumla ya bajeti ya shilingi trilioni 2.8 na kuacha shilingi trilioni 2.4 kwa serikali ya kitaifa. Hata hivyo, baraza la magavana linashinikiza kiwango cha shilingi bilioni 536.88 kwa madai ya ongezeko la ukuaji wa fedha. Mjadala huu unajiri huku kamati ya bunge ya bajeti na ugavi wa mapato ikianza mikutano ya hadhara kuhusu mswada wa mgao wa mapato wa mwaka 2025 kabla ya kusomwa kwa bajeti mwezi Juni. Baraza la magavana linataka ongezeko la mgao sawa wa kaunti kutoka shilingi bilioni 405.1 hadi shilingi bilioni 536.88 katika mwaka wa fedha wa 2025-2026. Katika mawasilisho yake mbele ya kamati ya bunge ya bajeti na ugavi wa mapato, baraza hilo lilidai kwamba mgao wa serikali ya kitaifa unafaa kupunguzwa hadi shilingi trilioni 2.29 ili kukidhia mahitaji ya kaunti. Magavana walithibitisha madai yao kutokana na ukuaji wa kiuchumi ambao unatarajiwa kufikia 5.3 katika mwaka ujao wa kifedha na kusalia thabiti katika kipindi hicho. Magavana hao pia walizungumzia matumizi ya kimsingi ambayo yalisalia bila kulipwa, athari za mabadiliko ya sera ya kitaifa kwenye bajeti za kaunti na haja ya ufadhili unaofaa wa shughuli na huduma zilizogatuliwa. Kwa upande mwingine, Wizara ya Fedha imetetea mapendekezo yake kuhusiana na changamoto za ukusanyaji wa mapato. Katika kipindi cha kwanza cha nusu mwaka wa kifedha wa 2024-2025, mapato ya kawaida yalipungua kwa shilingi bilioni 91.9 kutokana na vitengo vya ushuru kutoafikia malengo yake. Wizara hiyo pia inalaumu matumizi ya lazima pamoja na vikwazo vinavyochipuka kutokana na upatikanaji finyu wa masoko ya fedha ya kimataifa miongoni mwa sababu nyinginezo. Wakati huo, tume ya mgao wa mapato imependekeza kiwango cha juu kidogo cha usawa mgao wa kaunti cha shilingi bilioni 417.4. Kamchemenza, Darubini.